kumwambia hello hello tu. Sasa mama Bagumtoimata madhe alikuwa ananiulizia ulienda wapi. Akamwambia hata nilikuwa nataka nikupatie zile form za bursary za bro yako. By the way, na kuona lini nimekumisa. Akamwambia he, tupatane aje, already missing you. Akamwambia we dorani si hii ni Kikuyu kusema we unimisi. Akamwambia dira kana hado hau na waka hapo mahali hau si tupatane pale tulikuwa last time hapo la Kaskada tukikunywa 1-2 na usiwe na haraka this time. Akamwambia sawa, hata nilikuwa nataka tuongee kuhusu job yangu juu iko almost ku expire bado hauja renew. You know too, you have to do something. Akamwambia kwanza I missed that. Akamtumia hii ni nini? Hii alimtumia nini? Akamtumia hii ni kiukamba. Mwambia si unajua hii mali ni yako, can't wait kujaribu coconut. Kujaribu coconut. Mke wangu ndo anafanya hivyo. Daddy got you. Hata na organize venye utakuwa secretary wa county office. Akamwambia wow. Ame msevu nani hapa? MCA. Hebu wacha, hebu ngoja nione. Mke wangu ndo akufanya hivi? Ni mtoto anaitwa hivyo. Anaitwa hivyo. Ndio mpaka unamtumia, ndio mpaka unamtumiaga message za dick. Okay, si yeye nilitumia, nilikosea hapo. Ulikosea? Wewe nilikuwa natumia. Message zote hizi, okay, kwa nini ulizifuta? Na ulikuwa unaitumia, kwa nini ulizifuta? This is over. Hebu ingia kwa gari. Gari sitaki, siingii na kwa gari yako. Kwa gari na wewe nenda uendeshe gari yako. Wewe endelea kukaa huko kwenye unakaa, wewe ni useless sana. Kwanza unasema unakuja kuona mtoto wa nani? Nani amekwambia Rita ni mtoto wako? Kwani Rita ni mtoto wangu? Wewe, sio nimeuliza. Kama hutavumilia kukaa na mimi, haya takanyanga kubwa kubwa. Mimi nilikuambia vitu za kukojoa speaker yangu. Najua si yangu. Iko na watu wengi lakini huyu hawezi kaa mahali pengine huyu. So hata kama kuna kitu kati yangu na MCA hiyo haikuhusu. Haikuhusu. Sawa. So it's none of your business. Sam. Hiyo haikuhusu. Ndio maana sikutaka kupokea simu zake. Unaona anavyoongea? Hiyo haikuhusu kabisa kabisa. Mimi nilikuja hapa kwenye show kwa sababu ya kukuheshimu. Lakini kwa sababu iko hivi unaheshimu hao watu wa TV lakini mimi niheshimu. Na ndoa tayari nime Yes that I cannot take it for granted. Love that you show me I cannot deny. Umepigiwa simu na hao watu wa TV ukakuja, mimi nikikupigia simu unanidharau, hata uweze chukua simu zangu. Yaani unanidharau kiasi hicho? Sasa amekuja tu saizi na hata hajapumzika, ushaanza kumpigia kelele. Lazima nipige kelele. Huyu mwanaume nimempigia simu like the one whole week lakini haezi chukua simu zangu. The way I communicate with him, it's not the same wewe unaongeanga naye. Hapana. Sasa amekuja hapa wewe mwenyewe hata umpatie space. Ushaanza kumpigia kelele. Wacha kumtetea tafadhali. Anapitia? Anapitia nini yenye mimi sipiti? Wacha kumtetea. Simu zangu kama anapitia angekuwa ananichukulia simu. Tunaongea tungekuwa tushaongea na simu tumalizane, hii maneno hata haingefika huku. Lakini sasa yeye anajifanya kichwa ngumu. Lakini wewe ulimpigia simu na akachukua simu yako, mbona unatakaje? Hata umpe space, hata ujangojea akae chini vizuri, ashafungua mlango akakaa hapa, ushaanza wewe mwenyewe kwanza kumdhulumu hivyo. Mimi sijamdhulumu. Na kwa nini unampigia kelele hivyo? Nimempigia kelele wapi? Namwambi ukweli. Kwanza ulilala wapi wewe? Hizo siku zote umekuwa wapi? Mama Leila, nikwambie kitu kimoja. Acha kuniita Mama Leila hapo. Umelala wapi hizo siku zote? Sasa unisikilize kwanza. Mhm. Si kwamba nimekataa kupokea simu zako. Mhm. Na si kwamba labda nilikuwa na labda nazipotezea, hapana. Sijataka tu tugombane. Sitaki ugombe. Lakini ya watu wa TV unachukua. Ngoja kidogo. Sam. Umenita hapa, kanambia unataka kuzungumza na mimi. Sasa mbona umeleta mwanamke hapa? Unajua nilikuwa nawaita ndio tuweze kujua. Paka unaniita mwanamke, nimekuwa mwanamke. Unaniita mwanamke mimi. Okay, so kwa hivi kukataa kupokea simu ni kwa sababu unajua ulikuwa unataka tuzungumzie nini? Nilikuuliza kuhusu ule msi wako. Hata ulikataa kuniambia. Sasa ile uongo wako ndio ilinifanya nisipokee simu. Nilikueleza vizuri sana.
huyo mtu ni nani, na nikakuonyesha mpaka simu, na nikakuonyesha tulikuwa tunaongelea mambo ya basari na yeye. Sasa wewe hutaki kusikia, unataka nini kwanza wewe? Unataka nini? Unajua mimi utanipea stress. Utanikula kichwa, sawa? Ya, najua. Unataka nini? Na ndio maana niliamua kuwa mpole na sikutaka tugombane kwenye simu kwa sababu sijataka nije nyumbani tugombane kwa sababu sikutaka kuonyesha tabia mbaya kwa watoto. Ndio maana niliamua kwenda peke yangu. Ulikuwa wapi? Ulilala wapi wewe? Kwanza hebu niambie ulikuwa wapi? Mimi ni mwanaume, siwezi kosa. Oh, wewe ni mwanaume ama umepata place nyingine ya kulala? Wala tu sikuumiza. So, Sam, umeniletea nini hapa? Nimekuja tu kuzungumza sababu alisema yeye anataka. Okay. Mwambie. Niambie mama Leila. Okay, niambie kwanza ulikuwa wapi? Nilipokuwa sidhani kwamba una haja ya kupajua kwa sababu ungetaka kujua nilikuwa niko wapi ungeeleza. Ulichukua miguu kaenda ati umekasirika, umesahau mahali nimekutoa wewe, si ndio? Na unachukua miguu naenda. Ulisahau kabisa kabisa. Mahali mahali ni nimekutoa hiyo gari na kuwekea biashara nayo na umesahau. Asante kwa mahali uliponitoa na nashukuru kabisa kwa kila jambo, lakini kuna vitu vingine ambazo siweza kuvumilia. Vitu ka gani? Nini nilikufanyia wewe? Hebu ongea ukweli. Kupata message za MC, sijui ni MCA, anakuandikia afu unamwambia kwamba. Sasa unataka nini? Utarudi nyumbani ama unataka nini? Mimi unajua nimechoka kukubebeleza wewe. Nikuulize mama Leila, unapenda huyu mwanaume? Nampenda. Na ingekuwa ni wewe upate umefanyia vitu kama hizo ambazo ulikuwa unafanya, upate yeye ana chat na mtu fulani, ungefeel aje? Ndio unakuja kumuuliza maswali, alikuwa wapi, alilala wapi? Huyu ni mwanaume. Kwa nini tusiongee vitu ambavyo vina make sense badala? Si pia yeye anaongeanga na wanawake kwa simu au kokoa? Mimi nani anamuulizanga? Mimi si cheat. Sina mwanamke, sina mwanamke. Nani anamuulizanga? Akina Harima wanashindanga kumpigia simu, sijui shikamo, sijui nini, umekula, wanakuulizanga kama umekula kaa nani? Hapana. Ama uliacha mabibi huko? Siku ile si uliona simu yangu? Yes. Sulikagua? Yes. Kuna bibi limona. Ukapata ma message hapo, watu wanamuuliza umeamuka, wanakuuliza umeamuka. Mtule mkuta tu pale ndani, si nikwambia ni dadangu. Sasa huyo mwingine na msema ni. Kwa nini unatumia kama defense na kuonyeshana kwamba ni kama anakucheat na yeye kweli hajai kucheat? Kwa nini unajaribu kucheza reverse? Mimi sijajaribu kucheza reverse. Na from the first go wewe pia wewe naona kuna kitu mnaongea naye. Yeah. Mimi tunaongea naye kama ndugu yangu. Na nilikuleta hapa ndio uweze kudecide. Unataka kuishi na yeye na kama yeye anataka kuishi na wewe. Nikuulize bro, baba Halima. Na baba nani? Leila. Hivi sasa tunavyoongea, wewe unataka kuishi naye, unampenda? Okay. Mwanamke wangu nilikuwa nampenda. Lakini kwa vitu ambazo nilizoziona kwa simu yake ilinionyesha kwamba ana vitu vingi anavyovifanya kwa nje. Sio unampenda, sasa umpendi. Ngoja kwanza. Kitu tu ambacho kinaweza kikanirudisha kwake, sikatai, ni mtoto wangu. Kwa sababu hata kurudi kwake mimi, hata awali nilirudi kwa sababu ya mtoto. Nilitaka nilee mtoto wangu. Ila yeye, kwa sababu yeye anapenda maisha ya kishua, anapenda ma MC wenye hela. Mimi najua kweli amenitoa mbali. Kwa siku ana pesa, sina chochote. Lakini amejaribu, kanipigania mpaka hapa nilipo. But naona anapenda maisha mazuri sana. So hakuna urudi nyumbani? Aya, we endelea kukaa huko kwenye unakaa, we ni useless sana. Kwanza unasema unakuja kuona mtoto wa nani? Nani amekwambia Leila ni mtoto wako? Kwani Leila ni mtoto wa nani? Wewe, sio nimeuliza. Kwani ni mtoto wa nani? Nani amekwambia ni mtoto wako? Hebu rudi huko kwenye ukijua hauna kitu hapa Kenya. Na Leila si mtoto wako, na uende uende kabisa na usiangalie nyuma. Hakuna kitu ya imebaki hapa. Na wao watoto unasema watoto wako, hapa hakuna mtoto wako. Uende na uende, chukua hiyo paper bag yako utoke nayo. Sikutaki hapa kabisa kabisa. Asante. Juu sasa wewe nimeona utanikula kichwa. Unaanza kunipea stress tangu nikiwa na boro. Paka sasa unani stress. Nataka nini mwanaume? Mimi utaniletea pressure, mimi ni zero pressure, sawa? Utaenda ukiendanga uko kwenye. Na usi nitafuta tena. Ulikuwa unakuja hapa kumtrash hivyo, kumongelesha hivyo? Nilikuwa nakuja. Si amesema hataki mama na anipendi, alikuwa ananipenda. Sawa. Kauli niti wanitokana mbele yako. Na mbebeleza nini ingine? Mtasameheana na mtaongea.
Mimi sikuwa najua kwamba tunakuja kutrashia. Sasa kama yeye amekuja na kiburi na kichwa ngumu, nani anambebeleza? Huyu mtu nilimchukua hata hakuwa na viatu, alikuja Kenya na gumboot. Hmm? Yaani tangu aliniacha na ball. Hmm? Sasa bado ananiringia. Ha, unaringia nani wewe? Wewe sio mimi. Sam. Sio mimi, usiniringie tafadhali. Uende ukiendanga na usinipe stress. Ningejua ni hivi nisingekuja. Na ndio maana sikutaka kuongea naye kwenye simu. Siende. Unajua mimi kitu yenye sikuwa nataka tukuje hapa tuanze kutukanana. Tuanze kunini? Tuanze kuletana jua tio tunaongeleshana venye tunaongeleshana. Mimi nilikuwa nataka tukuje hapa tuongee. Hebu kwanza angalia simu yake. Angalia simu yake. Anasema yaongeangi na wasichana. Angechukumwambia kwa simu yake sasa hii. Ya, mi hakuna kitu inachokificha. Mpatie, mpe simu. Niweke password. Huyu mtu anajifanya innocent sana, yeye ndiye wa kuheartbreakiwa. Jamaa, tuli heartbreakiwa na tukazoea. Kwani nini unashuku kwa simu yake na tulikuwa tumeangalia kwa simu? Acha tuone, angalia tena. Labda kwenye alilala jana, anaitwa Sai. Ndio maana anasema hata anipendi. Alikuwa ananipenda lakini Sai anipendi. So unashuku bado alikuwa amelala kwa mtu mwingine? Kwani alikuwa amelala nini yako nayo huyu? Huyu hata room anaweza jiripia nini yako nayo? Kwani unamdharau hiyo? Nini yako nayo? Tuangalie. Tafadhali acha tu salimu. Mimi wewe. So unashuku alilala kwa mtu? Si ndio, kwani alama alilala kwa kibanda, sitaki kujua. So nikuulize, ni nini una suspect? Jana mliongea? Mliongea naye? Mimi siongeangi na yachukuangi simu zangu. Si wewe umempigia akachukua? Mm. Ama wewe ndio umemtafutia mahali analalanga? Si tunaongea kama mabro. Mabro ama analala kwako? Unajua mimi sijakuita hapa Mama Leila tuongeleshane vibaya. Tujakuja hapa tuongeleshane vibaya. Mimi nimekuja hapa to solve mambo ambazo ziko mbele yetu. Unaona? Angalia hiyo simu. Labda hata anaitwa. Anamechelewa kurudi. Mimi hapa Kenya utaniletea stress. Kama utavumilia kukaa na mimi. Haya, utakanyanga kubwa kubwa. Mimi nilikuambia vitu za kukojoa speaker ni yangu. Najua si yangu. Iko na watu wengi lakini huyu hawezi kaa mahali pengine huyu. Anyway, ni sawa. Eh, cheka tu. Sina video unacheka cheka hapo. Metumiwa emojis hapa ndizo zinafanya cheka cheke. Cheka kabisa. Unaona hakuna kitu nasema. Hakuna chochote ambacho tunaona kwenye simu. Umeona? Mimi nakwambia hakuna chochote nachomficha. Amedirita akikuja acha na huyu. Ile ulichokiona kwenye simu yake. Messages zilipatikana kwenye simu yako. Unaona? Na wewe ulikuwa na good intention ya kuweza kumfanyia nini? You really wanted kuweza kumshughulikia kwa mambo yake ya nini? Ya kumfunza mpaka kuendesha. Yaani huyu mtu namfunza ngari. Namfunza kila kitu mpaka passport yake ya Kenya iko on the process. Unaona? Hmm? Mm-hmm. Namfanyia kila kitu mpaka devu zimepakwa dye. Mm-hmm. Namlipia mpaka kila kitu. Manicure, pedicure. Sasa hiyo naona na wengine huko. Hmm? Watakuona siku kadhaa baba. Hmm? Hata usinitafute. Sam. Kuna chochote umeona hapo? Mimi kwa simu yake ana chochote. Kwa nini unamshuku na hakuna chochote ambacho anafanya? Mimi ndio namjua. Mimi ndio nimekaa na yeye. Na ashai kucheat. Mimi ndio namjua. Wakati mliachana naye uliendanga wapi? Hawa wakina Harima wanamuitanga mpaka nampea pesa anaenda kupatana na wao boda. Hata hapa nilivyoondoka tu nilikuwa zangu tu kwa mshikaji nimetoka. Kwa sababu unajua sio kwamba nataka kuondoa ivunjike. Kwa sababu nawapenda watoto wangu. Nampenda naye lakini acha tu iwe kwa sababu inaonekana. Wewe enda. Hayuko tayari. Kwanza unawaita usiwe ati watoto wako. Watoto wako umetoa. Hata amesema sio wa kwangu imagine. Na nilikuwa naishi na watoto najua ni wa kwangu. Kwani niwekelea mimba. Wewe enda. Wewe sasa wewe. Leila ni nani? Enda. Kwa nini nataka kujua? Ni mtoto wa mtu. Umesema si mtoto wake? Ni mtoto wa mtu. Na kwa nini wewe unasemaga ni mtoto wake na si mtoto wake? Si amekataa mambo yangu. Kwangu hakuna kitu yake. Hata watoto, hata nini, hata nguo, hata nini. Aende akiendanga. Mm? Mimi utaniletea stress, sawa? Umesikia kwanza wewe? Usiwe nipigia simu tena. Ama kunitafuta, ama nikupate sijui kwa comment vile ulinitafuta vile nilizaa mtoto ati sasa hiyo ndio unakuja kwa comment. Wewe. Unikome na unikome kabisa. Kabisa. So it's over. Kwenda kabisa. Kwenda. Staki.
Sasa hii ni maisha gani yenye mnaishi? Bro, what is your plan about this? No plan, una pangaje? Juu ya sha to declare akisema kwamba ya kuhitaji. Mimi najua amenihitaji kwa sababu ya ule MCA wake. Ni kweli maisha yangu kwa leo alionao najua siwezi nikamhudumia anavyotaka. So it's okay, nitakuwa tu na shida kisema ukitaja tu MCA. Sio muache aongee. Haya ongea. Kwa nini tatizo yake anisikilize? Kila nikisema MCA anakuja juu kwa sababu anajua kuna kitu kinaendelea kati yao. So unasemaga hivi mtu na ukimpenda sana huo unampa uhuru wa kufanya kila anachotaka kufanya. So naona yeye yuko tayari kuishi na mzee wake, so it's fine. Uko sawa. It's okay. Uri Tanzania ama unaishi hapa Kenya? Ah, mimi nipo tu hapa hapa Kenya. Unajua wakati ile namba ulinipatia ya huyo MC aliniuliza tu maswali. Juu nilikuwa nataka tuonane na yeye tuongee. Na nilipoongea na yeye, ni kweli hata nishajua ni MC wa wapi. Lakini mimi siwezi force mtu kuweza kuja kwa kwenye studio hata. Na alisema kwamba mko urafiki na nyinyi mko ina relationship. Hivyo ndivyo alisema. Hivyo ndo aliniambia. Kwa nini wewe ulikuwa unanidanganya uniambia kwamba mko ina relationship? Na alikutambua vizuri na akasema kama anakujua. Okay, kama yeye ananitambua mimi simtambui na hakuna relationship. Sawa. Bwanako ni nani between yeye na huyo? Can you imagine? Sasa unataka kusikia aje? Unataka kusikia nani bila nafurahi akisikia hivyo? We, wacha nikuambie. Hata kama kuna kitu kati yangu na wewe imeisha. So, hata kama kuna kitu kati yangu na MCA, hiyo haikuhusu. Haikuhusu. Sawa. So, it's none of your business. Sam. Hiyo haikuhusu. Ndio maana si kutaka kupokea simu zake. Unaona anavyoongea? Hiyo haikuhusu kabisa kabisa. Mimi nilikuja hapa kwenye show kwa sababu ya kukuheshimu. Lakini kwa sababu iko hivi. Unaheshimu hawa watu wa TV lakini mimi niheshimu. Na ndoa tayari nimejua imeisha kwa sababu wewe ndio umenialika. Sipo anajua. Mimi niheshimu na heshima. So hata kama singekualika hapa unge nini? Haingeisha. Atungeamaliza baadaye naona lakini na ila iko sawa. It's fine. Alikuja hapa sababu anakupenda. Lakini mali imefika hapa pengine hata kumtendea. Hakuna mtu anayempenda mbona unaweza kumwambia maneno. Hiyo ni uongo. Acha harudi kwenye ametoka. Wao wana akisema hivyo tayari kuna kitu anachojivunia. Hivyo. Alikuwa ajaniambia hivyo lakini inaonekana huyo MCA wake hata kama namkataa. Unajua kitu sipo anataka ni ati tuwezi force na kufuatilia maisha ya mtu personal. Huyo MCA aliniambia kwamba haizi kuja hata nilimuita hapa kwenye studio na akaniambia haizi kuja. Yes. Ni kweli tuwezi anza kuenda tukirecord ofisi ya kila mtu hapo. Mimi sikutaka hivyo, sikutaka. Sasa imagine, sasa kama yuko na huyo MCA na ananiambia kwamba hanitaki tena. Una husiki kwamba kuna kitu anachojivunia? Na plan zako na Leila ni gani? Mtoto? Mtoto sio wako wangu. Samesema yeye mwenyewe. Na kama wewe mwenyewe ukiangalia mtoto unaonanga akiwa wako? Unajua mzazi mama ndo anajua mtoto ni wa nani. Si wako. Kwa hiyo akisema sio wako wangu sio wako wangu. Eh, kuna kitu uko nayo wewe. So hakuna kitu yenye anakuanga nayo kila wakati unasema hakuna kitu yenye. Hakuna. Si unasikia sasa? Hakuna. Sasa mko unataka tu kumtumia? Nimemtumia na nini? Mimi na yeye fanya hivi hapa tuwezi shinda hapa tukiongelelea the same thing ati tuna nini kila tunaongelelea the same thing. Mimi nilikuwa nimwaleta hapa nikifikiria kwamba mtarudiana lakini sioni any solution. Acha nikuambie na wewe usiniite hizo show zako tena. Wewe mwanaume wewe utoke uende kwenye utaenda. Usiangalie nyuma. Nyama wewe ni mdogo sana wewe. Nipatie microphone yangu. Nisaidie microphone yangu. Umempatia simu yake amechukua. Sawa. Fungua enda. Namfungulie gate tafadhali acha. Love that you show me. Yes that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny.